wakutafutao. Because you are seen and you are available for those who seek you. Uwepo wako tunausikia. We feel your presence. Nema yako tunaisikia. We can feel your grace. Karikati yetu, mioyo yetu inatetemeka Bwana. I mean, it says our hearts are trembling, Lord. Oh, mahara hapa baba panatisha kama nini. This place is trembling much. Hallelujah, tusaidie mokosi mwema. Hallelujah, help us, good Savior. Baba tuko hapa. Father, we are here. Hii ni ibada yako roho wa uzima. This is your service. Roho mtakatifu, hii ni ibada yako. This is your service, Holy Spirit. Tumeikabidhi mikononi mwako. We commit it into your hands. Hebu tuelekeze namna njema ya kumwabudu Mungu wetu. Show us a good way to worship you. Tunatamani kuhisi uwepo wako Bwana. We desire to feel your presence. Roho mtakatifu, gusa ndani ya mioyo yetu. Holy Spirit, touch our hearts. Hebu tuunganishe wote rohoni Bwana. Connect us all in the spirit. Roho mtakatifu, tuunganishe wote katika hali ya ibada. Holy Spirit, connect us in a fellowship. Kwa sababu tunatamani kumwabudu Mungu. Because we desire to worship God. Mungu aliye hai. The living God. Mungu mkuu. The great God. Hii ndio nafasi tuliyopewa na wewe Bwana. This is the opportunity you have given to us. Tunatamani uwepo katikati yetu. We desire your presence among us. Asante sana mwokozi mwema. Thank you very much, good Savior. Ndugu zangu, tuko mbele za Bwana. My brothers, we are in the presence of the Lord. Hebu asubuhi hii tuitumie vizuri. May we use this morning very well. Bwana na mambo mema ya kufanya asubuhi ya leo katikati yetu. God has good things to do amidst us this morning. Na hisi tusingelifanya kusanyiko la kawaida tu. And I desire not to have a normal assembly. Lakini ni kusanyiko ambalo ndani yetu tumedhamiria. But let's assemble right every inside us. Kukutana na Mungu wetu. To meet our God. Hebu fasi sasa tumwabudu Mungu kwa muda mfupi sana. May we worship shortly, O God. Na hili ni wajibu wa kila mmoja wetu. And let it be everyone's duty. Hebu mahala ulipo na mambo usikie moyoni mwako. Wherever you are, feel in your heart. Kwamba unatamani kukutana na Bwana. That you desire to meet with God. Na hivyo Bwana anapatikana kwako. And God is calling you. Na Roho Mtakatifu yuko hapa. And the Holy Spirit is heard from above. Yeye anatunamsikia. We can hear him. Tunasikia uwepo wake. We can hear his presence. Ramo shakara babasaka. Hallelujah, Lord. Baba, tunaomba uwepo wako. Father, we ask for your presence. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba usimame mahala ulipo. Yes, my brother, let's stand wherever you are. Na waimbaji, mahala mlipo mjiweke tayari. Let the present worship team be ready. Roho yetu iwe tayari kumwabudu Mungu wetu. Let our hearts be ready to worship the Lord. Ndio kazi tuliyopewa ndani yetu. That is the task we are given in us. Tunaungana na malaika mbinguni. We join with angels in heaven. Na watakatifu pengine pote. And the holy ones wherever they are. Kulitaja jina jema. To mention the good name. Jina lipitalo majina yote. The name that is over all names. Jina tulilopewa. The only name we were given. Inaitwa jina la Kristo Yesu. The name is Christ Jesus. Mara mimi nasema. Because the Bible says. Kila anayelitaja sharita uache uovu. Whoever mentions it must be blessed. Kwa jina hilo kila goti linapigwa. Through that name every nation shall live. Na kila ulimi unakiri kwamba hakika huyu ni Bwana. The fact that Christ that you are. Kristo tunakuabudu asubuhi ya leo. Lord, we worship this morning. Kristo tunakuabudu asubuhi ya leo. Christ, we worship you this morning. Ramo shakara baba saka. Rebo shekere boria na bosa. Thank you, Jesus, for loving us. Rebo ya shende rebo saka na ba. We are so great in our lives. Rebo ya shoke rebo saka na. We are so grateful. Rebo shirika na bosa ka. Help us, Jesus. Rebo mo shekere na ba ya santa na bosa. Open our hearts, Father. Rekara mo shika na ba shaka. Be with us, Lord. Rebo mo shekere na bo santa na bo. You are so great, God. You are so loving, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Touch me, Lord. If you touch me, I'll be saved. Hallelujah.
wagonjwa wataponywa. Subu ya leo hakuna mgonjwa. Wala tagusa kila mwili wa mmoja wetu. Wala tagusa kila moja. Haleluya, haleluya. Baba takutana na mahitaji yako. Subu ya leo Mungu mwema. Tuinua mikono yetu kwa Bwana. Tuinua mikono yetu kwa Bwana. Jesus Christ. Kanisa wote tuseme amen. Church, let's all say amen. Tuseme amen.
meditating it on. Let's sit for a while. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu siku ya leo. We thank God this morning. Mungu ametuhifadhi salama wiki nzima. God has protected us the whole week. Mioyo yetu inashukurani kwake. Our hearts are grateful to him. Tuna shida ya vyombo asubuhi hii. We have problems with our musical instruments this morning. Unajua mambo haya yakitokea tofauti inaleta shida kidogo. And wherever these things happen differently from our thoughts, it brings trouble. Vyombo ni kama vinatuongoza. The instrument, the musical devices, it's as if they lead us. Yani pia vina uwezo mkubwa kuliko sauti zetu. But they also have great power than our voices. Oh, vikiharibika vinasumbua kidogo. So when they are in trouble, they bring a lot of problems. Lakini Bwana atatusaidia kwa namna yoyote. But Lord will help us in always. Hata visingetumika bado Mungu yupo. Even if we will not be using them, still God is there. Na Mungu ana uwezo wote. And God has all the powers. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa bado tunaendelea katika hali ya kumuomba Mungu. Church, we are still proceeding in prayers. Kanisa lote liko katika hali ya kumuomba Mungu. The whole church is in prayers. Na huu ndio wakati muhimu sana kwa kanisa. And this is the very important time to the church. Na kwa kila mmoja wetu anaingia kanisani. And to each one of us that enters in the church. Sijuona mambo kama yanapita kama upepo. Do not see things as if they are passing like wind. Lakini tunaenda kwa wakati na nyakati na majira ya Bwana. But we are going to at the right time according to the duration of the Lord. Atuongozwe na akili zetu. We are not led by our own minds. Maisha yetu tumemkabidhi Bwana. We have committed our lives to the Lord. Tunaongozwa na neema ya Mungu. And we are guided by the grace of God. Na hiyo inatufundisha katika mambo yote. And it teaches us in all things. Inatufundisha kukataa ubaya. It teaches us to refuse bad things. Inatufundisha kuwa na kiasi. It teaches us to have things of moderate things. Inatufundisha namna ya kutembea mbele za Bwana. It helps us to know how to walk in the presence of the Lord. Kwa hiyo kwa majira haya ambayo tuko kwenye neema ya Mungu ya kutuongoza kumomba Mungu. In this duration that we are in the grace of God that guides us. Ni wakati muhimu sana wa wewe kusikiliza. It's a very important time for you to listen. Ni wakati wa wewe kuwa mtulivu sana. It's a time when you have to be very calm. Mungu huwa ana muda wake. God has his own time. Wakati mwingine tuna mambo mengi kama binadamu. At times we have a lot of things as human beings. Na yanaleta kelele nyingi ndani ya mioyo yetu na ufahamu wetu. And it brings a lot of noise in our hearts and minds. Kiasi kwamba wakati mwingine ni vigumu kujua sauti ya Mungu na sauti yako na sauti ya adui. To the point that you can't distinguish between the voice of God, your own voice, and the evil's voice. Na ndio maana kanisa wakati mwingine linachanganyikiwa. And that's why at times the church is confused. Lakini kuna wakati Mungu anasema hebu simama tuliani kwanza. But there's a time that God tells you to stop and wait. Hebu tuliza mambo kwanza, nataka kusema na nini. Settle things, I want to speak to you. Wakati huo Mungu anaweka jambo. At that time God puts something. Liendelee katika maisha yetu kwa muda. It may continue for a while in your lives. Huwezi kujua Mungu anataka kufanya nini na kanisa. You want to know what God wants to do with the church. Sisi tunachojua lipo. What we know that there's some. Sio dogo ni kubwa. And it's not a very small thing but very big. Mungu anataka kuhusika na mioyo yetu. God wants to be involved with our hearts directly. Sio kumsikia anafanya kumuona anatenda. Not by hearing him doing or seeing him doing. Lakini ndani yetu kujua yuko Mungu wa Israeli. But in our hearts we have to know that there is God of Israel. Yuko Mungu atakayetembea nami kwa muda wote. There is a God that will walk me with all the time. Kwa wakati katika kanisa wakati tunaendelea katika hali ya kumuomba Mungu. Hence church as we continue with our prayers. Ningeomba usiwe nyuma. I would urge you not to be behind. Unaweza kusema labda sikufunga. You might have said that I never fasted. Wala hiyo sio hukumu wala sio. That's not a judgmental obstruction. Nenda na roho ya kuomba Mungu. Go with the spirit of prayer to the Lord. Tuko katika hali ya kuomba Mungu. We are in the station of praying to the Lord. Ukiwa kazini uko katika hali ya kuomba Mungu. If you are at work, you have to pray. Ukiwa nyumbani uko katika hali ya kuomba Mungu. When you are at home, pray. Ukiwa safarini unatembea uko katika hali ya kuomba Mungu. When you are journeying, in the condition of prayer. Wakati wa Mungu anataka kusema na moyo wako. It's the time when God wants to speak to you. Anatafuta kukute wapi. He's seeking for a way to catch you. Anataka isi moyo wako uwe na utulivu.
He wants your heart to be calm. Wayo usijitete kwamba leo mimi nimekula. Do not defend yourself that I've eaten. Hata kama umekula lakini kwa katika hali ya kumwomba. Even if you have eaten, just be in that state of prayer. Tunataka kukutana na maisha yetu. We want God to meet our lives. Hallelujah. Hallelujah. Ramo shaka raba. Thank you, Father. Yuko Mungu aliyetetea Israeli. There is a God who defended Israel. Aliahidi kuitunza kanisa. He promised to keep the church. Anasema hataliacha mpaka utimilifu wa ahadi. He said he will not leave the church. Uliyesema na kanisa. His peace to the church. Uweza wake sio uweza wetu. His powers are not our own. Mamlaka yake iko juu sana. His authority is very high. Anataka idhinisho katika moyo wako. He wants it to be revealed in your heart. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anavyonena ni tofauti na dunia. The way God speaks is different compared to the world. Bwana anasema usisumbukie dunia, usisumbukie maisha. God says do not trouble yourself concerning your own life. Dunia inasema sumbukia maisha. Where the world says trouble yourself because of the life. Hallelujah. Hallelujah. Wewe wapendwa wangu. Hence my beloved ones. Waliofika na watakaoendelea kuja. For those who came and those who will continue becoming. Tuko katika hali ya kumwomba Mungu. We are in the state of prayers. Siku moja alikuwepo mtu mmoja anaitwa Bwana Swisa. Praise the Lord. Anaitwa Yona. There was a person called Jonah. Yona alitumwa kwenda katika nchi ya Ninawi. Jonah was sent to Ninawi. Alienda kusema jambo moja. He was to say one thing. Watu wote mtubu kwa sababu ghadhabu ya Mungu iko juu yenu. All people should repent because God is going to strike them. Naomba nisikilize vizuri. Listen to me carefully. Alikuja mtu mmoja. There came only one person. Akaweka makao yake mahali fulani. And put his settlement at a certain place. Pamoja na malalamiko aliyokuwa nayo. Plus the lamentation he was having. Lakini aliamuka akaondoka. But he stood and left the country. Akajivika nguo za magunia. He put on the rags clothes. Akapita katikati ya mji. Walked the midst of the streets. Akasema Ninawi sikia. And he said you should hear. Hebu sikia Ninawi. Listen all. Saa ya kutubu na kumrudia Mungu imefika. The time of repentance and going back to God is now. Hebu chukua hatua. Take a step. Yona alipomaliza karudi kwenye makao yake. And after he had finished he went back. Mfalme akawa amepata neema. And the king had got that grace. Ya kuisikia sauti ile ya Yona ndani. To hear the voice of Jonah. Sikiliza aliagiza. And he said. Watu wote kufunga. All people to fast. Hawatakula. They won't eat. Hawatakunywa. They won't drink. Kwa muda wa siku tatu. For 3 days. Na mifugo yao haitaenda shambani. And their livestock won't go to na watoto wote hawatakula. And all the children na won't eat. Na watoto wote moyo huri kumemaanisha kiasi gani. You can see how this heart meant. Akasema kuku sikae ndani. He said the chicken should be inside. Ng'ombe sikae ndani. The cattle should be in. Farasi sikae ndani. The horses should be in. Watoto wakae ndani. All the children be in. Hakuna atakaye kula Ninawi nzima. No one will eat in the whole country. Na mifugo yote ikafunga. And all the animals even na watoto wanaonyonya wakafunga. Even the breastfeeding kids were. Ghadhabu ya Mungu inatisha. The wrath of God is very shocking. Huwa inawaka kama moto. It's burning like fire. Wakaitikia sauti ya Bwana. And they heard the voice of God. Wakararua nguo zao. And they cheered all their clothes. Wakalia mbele za Mungu. They cried into the Lord. Mungu akairehemu Ninawi. And God had mercy. Mungu akaiokoa Ninawi. And God saved them. Hallelujah, watu wa Mungu. Hallelujah. Sebu sisi tunaambiwa. We are told. Kazi ya Mungu imekamilika. The work of God is fulfilled. Saa ya Mungu iko sasa. The time of the Lord is now. Hebu fanya jambo fulani. Do something. Hallelujah. Hallelujah. Ninaogopa kama Mungu akiongea. I fear much when God speaks. Basi watu wa Mungu. Hence, people of God. Bwana asifiwe sana. Praise God. Hebu siku ya leo kwa muda huu mchache ambao tuko nao. The time that we have, the moment that we have. Tuna kijana wetu ndugu yetu kutoka Msoma. We have a brother from Soma. Lakini kwao ni huku. But
His home place is in Ugumu. Wao ni Nyahende. He lives in Nyahende. Nyahende ilikuwa kitongoji cha Kibachamacha. It was a village among the villages in Kibachamacha. Na kule kuna kanisa sasa hivi. And there is a church now. Nataka tu nimkaribishe atupe ushuhuda wa maisha yake. I want to welcome him so that he can testify concerning his life. Na kile Mungu anaendelea kutenda. And what God is continuing doing in his life. Na vile anahisi ndani yake Mungu anasema. And whatever he's feeling inside. Na kile kilichoendelea katika kijiji cha Nyahende. But what has proceeded in the village he comes from. Baadaye tutaendelea. And later we shall proceed. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hebu kanisa tumpe Bwana makofi mazuri. Bless Jesus. Hayo ni makofi kweli. Kudia mengine. Hallelujah. Hallelujah. Yaani kanisa ni wako na kuna kuchekesha sana. At church sometimes we do laugh. Yaani kuna mtu anakanda kuangalia. There is a person that sits and just watches you. Imba. Sing. Salimia jirani yako. Greet your neighbor. Simama. Stand up. Piga makofi. Clap. Karibu sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord, brothers. I'm very happy this morning to be in this place. I am James, but they are used to be calling me James Kibanji. If you call James, they won't understand. But if you say Kibanji, you get me very easily. I can remember it was on Friday, someone asked me, what's your name? And I said, I'm James. And he said, no, you have another name. All are my names. I am very happy, beloved ones, this morning. To the way God saved my life. God brought me from afar. Wherever I sit and think, I say, God, I want to live. I desire all my life to live in God. Surely God is doing work. That's why the word says, Paul says, I'm not ashamed of the gospel. Because the gospel is the power of God. If that power comes into our hearts, yani, utabaki kama jinsi ulivyo. You will remain the way you are. Utashangaa si Mungu atakupigia maisha yako. You will just end up wondering how God overturns your life. You will be amazed of how God is working in your life. This morning, napenda nikutie moyo. I just want to encourage you. That let's accept the power of the gospel in our hearts. That's the only answer we have. You know you can be traveling. I was very cunning. My mother tried very much so that I can be a Christian. And she used all the ways. Brass kings. And there's a day I told her that, you know, I'll take some tablets and drugs. I didn't want to get to go to school. But I want to tell you, when God started visiting my life, I was shocked. And the first thing, I just started feeling the anxious of going back to school. I was having that much thirst. And when I sat down with my parents and told them I want to
got back to school, hakuna aliyeniunga mkono hata mmoja. No one was with me. Na mama ndio kwanza kupinga. And my mother said no. Hata ndugu akiakia nikimwambia nataka nije kusomea huko, anya mama ndio kwanza usimchukue huyu. And even relative that I called, yeah, I called that I want to go and study at that place. My mother said no. Nakwambia ndugu, I tell you brethren, hata kwenda msomo shuleni. Even going to msomo. Yeah, nilienda hata mama akutaka nisaidie. I went there while my mother was not willing. Hata nakumkasika bwana nilienda msomo sikumwaka. And I can recall the day I left from msomo I never said bye to her. Alikuwa akinipinga. Because she was opposing me. Mara nyingi nilipokuwa nikimwambia nipinga. Whenever I told her she opposed. Nakumbuka tena nilimwambia mama sasa nataka niende huko nikasome. And I can recall I told her mom I want to go and study. Mama akasema mwanangu umeenda kwa vibaka wa mjini. And my mother said you want to be a street child. Nikamwambia mama. And I told her mom. Mimi nitakuwa mchungaji. I'll be a pastor one day. Mama alicheka sana. And my mother ended up laughing. Akasema unakuja wewe mchungaji kuchunga ng'ombe tu. And my mother said that you will be made a shepherd of the cattle. Nilisikia mwimo kwamba Mungu anaanza kufanya kitu maishani mwangu. But I felt like God is doing something in my life. Kwani nina ujasiri mkubwa sana. Hence I have much confidence. Kusema kwamba kwa kweli injili ni uweza. To say that the gospel is the power. Yaani ukiruhusu ndani ya moyo wako. Wherever you allow it in your heart. Injili ifanye kazi. The gospel to work. Utashangaa. You be shocked. Bwana Yesu asante. Praise the Lord. Lakini leo akiniona. But whenever she sees me today. Na ulionifahamu kijiji kwetu. And those who knew me in the village. Nikimwambia mtu kwamba Yesu ni Bwana. Whenever I say that Jesus is the Lord. Kabla sijamaliza nasema ni kweli kabisa ni Bwana. Before I finish they say surely is the Lord. Sababu wanashangaa jinsi alivyonishangaza. Because they end up wondering how I was changed. Acha tu Mungu ashughulike na mioyo yetu. Just leave God to control or to take over our hearts. Moyo wako Mungu ashughulike nao. Let God work with your heart. Niwatie moyo wazazi. I want to encourage you parents. Hadi usisumbuke na mtu. Do not trouble yourself with anyone. Kabisa Mungu tu. Just commit that person Mungu, to the Lord. Mungu akiingilia. Whenever God intervenes. Yaani utashangaa. You will end up being shocked. Ndio mama pengine anasema kwamba. That's why in other places they say. Bwana asipoilinda nyumba. Where if God doesn't protect the house, linda afanya kazi bure tu. The one watching over the house is working in vain. Where never God is there, ni la kubwa sana. It's very joyous. Amen. Asubuhi ya leo. This morning, niongee kitu kidogo tu. Let me speak a few things. We plan here. In the book of Hebrews. God in our hearts, it's tiring. Whenever I speak to the brothers, they end up saying when the gospel came, people were having strong hearts. There is a certain mother in Makoko. And she said around 2 p.m. people would have assembled many of them for the fellowship. But it's as if now that power is decreasing. It's as if that thirst we had in the beginning is ending. I want to encourage you. Jesus said, "Heri wenye njaa." Better are those who are hungry. Na kiu ya haki.
and have that righteousness. Because they will be fed. You know, brothers, if we continue having that heart, if we continue desiring God in our hearts, you will end up wondering how the work of God will be proceeding in our lives. Even my cry, natamani Mungu asaidie zaidi moyo wangu. I desire God to continue helping my heart. Kama nilianza nayo maana sio kama sio nilo nayo leo. That the thirst that I had at the beginning is not like the one I'm having now. Airudishe tena ile kiu ya kwanza. I just want to get back the thirst that I had. Maana nafikiri kwamba huo ndio uzima wetu. Because I know that's where we get our life. Bila kuwa na kiu. Without that thirst. You can end up wondering that we just went to church. Surely we are hearing a very good gospel of the resurrection. And it might end up turning to be a normal religion. You know, brother, accepting the gospel and living according to the gospel, these are two different things. I might rejoice in the gospel. That sure the gospel is very good. But I've not accepted its work in my life. I just enjoy it. I want to encourage you. Let's all desire the work of God in our lives. Let's have that task in our lives. As it's called today, desire God to do another new thing in our lives. Have that cry every day so that God can continue building His church. You know, brothers, there's a day I asked him something. Elders, please tell me. And we are saying that the revelation we need just come. It's until the hearts of people desire God. That everyone's heart has thirst. Everyone is hungry. Everyone has that cry. That's why the Bible says, there's no one who tells you what's the Lord. It's as if everyone will be ready. Everyone will be having that cry to his God. God help us, brothers. Let's not lose the first chance. Let's desire to let's desire God so that God can continue revealing himself to us. So that God can continue doing something in our hearts. Amen. Let's read in the book of Hebrews. Sura ya kumi. Hebrews chapter 10. Ule mstari wa 32. Verse 2. Biblia inasema. The Bible says. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo ulipokwisha kutiwa nuru. Mstahimili mashindano makubwa ya maumivu. Pindi mlipotozwa kwa mashtumu na dhiki na pindi mulipoishi mwishikiana na wale waliwatendea hayo, maana mulionea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mlikubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu muna mali iliyo njema zaidi idumuyo. I read from verse 2 to verse 4. The Bible says, but recall the former days in which, after you were illuminated, you endured and a great struggle with sufferings. Partly while you were made a spectacle, both by reproaches and tribulations, and partly while you became companions of those who were so treated. For you had compassion on me in my chains, and a joyful accepted the plundering of your goods.
knowing that you have a better and enduring possession for yourselves in heaven. Amen. Praise the Lord. Paul is reminding us that recall those days that you were enlightened. It's true, my brothers. Wewe ni shahidi. You can testify on this. Wakati Mungu alipoitia maisha yako. When God called you. Jinsi ulikuwa unabidii sana. The way you were making him. Yaani amesema kwamba hata mlinyanga kama alisema mkona shamuona shida. You were ready to be blinded. Bali mwenye mwenye mwishidia kwamba tuna kitu ambacho ni bora zaidi. And you had no problem because you testified that you have a better thing. Bwana pesa sana. Praise the Lord. Unajua ndugu nikwambie. You know, brother, let me tell you. When you kachia jambo, kama ujaona kitu cha thamani ndani moyo. You cannot forgive on something if you have not seen something valuable in your heart. Ili upoteze kingine lazima kwanza uone thamani wa hicho unachokipokea. For you to lose something, you have to see the value of what you are going to receive. Sasa Paul atukumbusha kwamba mbona mliachilia? And Paul is reminding us that why did you leave? Mbona mlimlima mashindano makubwa? Why did you endure much tribulation? Watu walipigwa lakini hawakuikana hata imani. People were stripped but they could not deny them. Anasema tuzikumbuke nyakati hizo. And he said, let us recall those days. Mungu atusaidie ndugu. Why should God not help us? Turudi mioyoni mwetu. So that we can go back to our hearts. Tuweze kwamba hivi ni kweli ndivyo nilipokea injili kweli. And ask yourself, is this the way I received the gospel? Nilivyoanza. Is this the way I began this journey? Tumulilie Mungu atusaidie tena. Let's pray to the Lord. Mungu asaidie maisha yetu tena. Lord, to help our lives again. Amen. Amen. Mungu atusaidie. God to help us. Anasema tulihimili mambo makubwa sana. It says that we endured very much things. Painful things and we just forget. Praise the Lord. But today if you are asked to forgive, you just say because of the cost. You are forgiving because of the cost. But in your heart you are not forgiving. Because kuna kutana jambo yani watu niache yani kwa kuminyana tu hata moyo una utayari huo. We are just forgiving because the gospel tells us. Lakini, but we're not aiming from our hearts to forgive. Mwanzo tuliachilia. But at the beginning we are ready to forgive. Mungu atusaidie wapendwa. God help us be right. Natamani Mungu asaidie sana maisha yangu. I desire God to help me. Yani ndio changu kwamba Mungu nisaidie tu. The cry of my heart is that wakati God help me. Wangu ni kutumikia wewe. In my youth age, I may say, nataka nikutie moyo. I want to encourage you. Hebu enda kutamani kazi ya Mungu sana. Continue desiring the work of God. Na Mungu ametoa formula ni moja tu. And God gave only one formula. Kama ujikane kila siku. That deny yourself every day. Alafu bebe nini? Carry your cross. Hebu tusome neno Luka 9. Let's read in Luke chapter 9. Mstari wa 23. Verse 23. Luke chapter 9 verse 23. Akawaambia wote. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Amen. The Bible says in verse 23. Bali amesema kila siku. Then he said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself and make up his cross daily and follow me. Amen. Yani ukitaka ni shaki ni kwamba ukitaka kumfuata. The only principle is that if you want to follow Jesus, yani unajikana kwanza mwenyewe. You have to deny yourself first. Alafu unabeba kila siku. And daily carry your cross. Sasa sisi leo tatizo ni hili. Nowadays we have only one problem. Tukibeba leo, when I carry today the cross, kesho sema hamna. Tomorrow we say no. Jana ulipigani ukijana ukanifanyia hiki nikakusamehe. Yesterday you wronged me and I forgave you. Tena leo tena umefanya tena. And today you are doing the same thing. Lakini ndugu tunatakiwa kusamehe kila nini? Kila siku.
gani. Forgive every day. Unabeba kila siku. You are all to carry the cross every day. Amen. Carry the cross every day. Mabegele kama nikubeba kila nini. Tell your neighbor that it's to carry the cross every day. Nikubeba kila siku. It's to carry the cross every day. Hakuna siku ambayo utaachiliwa salama nikubeba tu. There is no day that you are safe of not carrying the cross. Why can't we accept that? Hallelujah. Hallelujah. Yani uone uponyaji kila siku. That's the only way to be healed. Ndio maana Paul anasema kwamba. That's why Paul says. Yani kama kila siku tunatolea kuuawa, yani tunasulubishwa kila siku. If every day we were to be crucified. Hata na Farisi. Hebu tusome Wakorintho wa pili na Isa. Let's read in 2 Corinthians. Sura ya 4. 2 Corinthians chapter 4. Nianze mstari wa 8. 2 Corinthians chapter 4 verse 8. Anasema pande zote tunadhikika bali hatusongwi, tuona shaka bali hatukati nini? I read in English. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in disappear. Siku zote tuachukua katika mwili kuwawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika mwili yetu. Kwa maana sisi tulio hai, siku zote tunatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika mwili yetu. Verse 10 and 11, always carrying about in body the dying of the Lord Jesus Christ, that the life of Jesus also may be manifested in our body. For we who live are always delivered to death for Jesus, for Jesus' sake, that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh. Yani tunatolewa kufa kile kuponea. Every day we are delivered to die. Kwa hiyo jamani tutaponea. Tukubali tu msalaba tu. How will we be as how will we accept? Kubali tushukulike na tabia zako. We have to accept the gospel. Kubali tu work on our lives. Tushukulike na maisha yako. The cross must work on our habits. Lakini tukiukwepa. But if we escape. Yani hakuna usalama. There is no safety. Yani njia ni kukubali tu. The only way is to kukubali tu bebe msalaba wako. Is to accept you carry. Unajua ndugu, kila mtu ana wako wake. You know my brothers, everyone has his own cross. Kila mtu anabeba kwa jinsi Mungu alivyomsaidia. Everyone carries according to God's grace. Unaweza kusema ni kadogo na mbaya bora ni kadogo, lakini ni kwangu tu. You can end up wondering that you are having a very small cross, but that's my cross. Kwa jinsi yake. Everyone carries the cross in their own way, and that's the only life we have. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Uzima. That's the only way. Kila siku tunatolewa kufa kwa ajili ya Kristo. Every day we are delivered to charge. Yaani kila siku mtapata unafuu. There's no day that will be better. Maana ndugu pasipo msalaba. Because brothers without the cross. Yaani kwa kweli hakuna kanisa. There is no church. Hata yeye kuna mwanaongea na mama mmoja. And yesterday I was speaking to a certain mother. Namwambia ndugu pasipo injili ni shida. And I said without the gospel there are many injili problems. Ni uweza. The gospel is the power. Yaani unatikisa unabadilisha. It shakes and changes. Unashukurika na tabia zangu za ndani. It works with my inner habits. Mungu atusaidie tu. God should help. Lakini tukubali kupita hiyo njia. But we have to accept that. Tamani Mungu ashukulike na wewe. Desire God to work with you. Na Mungu anaposhikana wewe ndugu mkinyo unaweza kukataa. And when God is working in your life, you can refuse. Tunaomba Mungu usaidie moyo wangu. But we ask God to help us. Na Mungu anapokuja kugusa maisha yangu. But when God comes to touch my life, I'm going to waste you. I might end up saying, mara nyingi unajua tunakataa. Always we do refuse. Wanajua Bwana pesa sana. Praise the Lord. Mungu Bwana akitaka kufundisha kitu ni wajabu. When God wants to teach you something, he's someone else. Siku moja
One day, I live with people who are not in the church. But I thank God because now they are acknowledging the salvation. And some have started going to church. I lived with many people, some youth that are of my age. And God wanted to help my life. You know you can be selfish while not knowing that you are selfish. You do not want someone to touch your properties. And it was like this. I prepared my clothes and someone came and I was remarking that, why have you taken my clothes? You do not even ask for them. And when I stop telling them, I know that tomorrow they will have changed. Then tomorrow he comes and chooses the best clothes and takes. And I just am wondering, what kind of people are these? And later on I said, God, I've seen my. So I don't want people to touch anything of mine. God help me. And I forgive. If I find them pressing and they don't stand there, I tell when I stop. That's when I found they don't touch my kids. But it's after forgiveness. Hence I want to tell you that at times when God is working with your heart, you might refuse that this is from God. But you have prayed that God help my heart. When he comes aiming at working on your heart, you just surrender. Let's accept it. If we have decided to go to heaven, we have to accept to carry the cross. That's the only way. That's the only way we can be saved. That's why we say that the gospel is the power of God. It's the power of God. It brings salvation to whoever believes. If it's a Korean, if it's a white person, if it's a Jita, but the gospel is the power of God. If you allow it in your heart, you will end up wondering the power of God. Praise the Lord. You know the cross, my brother, is to say the truth. It's very difficult. Even Jesus, when he was going to be crucified, and he had to say, Lord, let your will be done. You know, our flesh do not accept difficulties. Whenever God is working on our flesh, you hear or you feel the body. That's where life comes. And that's why Paul says, why in the beginning you were ready to turn? Why did you forgive in those days? When the gospel had passed, people forgave and left their lives were delivered into the hands of God. But the more we move on, it's as if we are losing that spirit. Why can't we make the goodness to the end? God help us. We need to make the goodness. Let's not be tired of carrying. Praise the Lord. That's where we can start. And as I say, God help me. Help my heart. Every day I may accept. You know the problem is accepting. You know if you accept, you see that all things are okay. When your heart is good, you won't see anything bad. If you see anyone wrong, it's a normal thing. Because your heart is very good. You have a good heart. Praise the Lord.
ashughulike na mioyo yetu. Let's accept God to work in our hearts. Mioyo yetu iwe safi kwake. He may build our hearts to be pure in Him. Tutamwona Mungu. That's when we shall see God. Tuko pamoja kanisa. Are we together, church? Najua lengo la Yesu kufa msalabani. You know the purpose of God, of Jesus dying on the cross? Akufa kwamba nihubiri. He never died so that I can preach. Sio kama tiaogude niimbe. Maybe that I may sing. Lengo itaka akamate moyo wangu. The aim was to snatch my heart. Mmoja niishi naye. So that one day I yani can. Yani Mungu alipomuumba Adam na Hawa. Since when God created Adam and Eve? Shirika na watu hao. He wanted a sister. He wanted to live with the human beings. That's why even when they come, still it was a thing to come to the cross. Moyo so that he can conquer that heart of the human being. That's the main aim of Jesus Christ. That's why he aims at working in our hearts. Ambako tuliona kusudi lake. To reach a point where we can see his purpose. Lazima kama kukomea bila mimi pesa ni mhubiri ninaimba nafanya hadi you is the other. You can't just be posting and saying in the church I am a preacher, I sing and do all this. But the only aim is for us to go to heaven. Ni yule moyo umeshirikiwa. And the only person who will see God is the person whose heart has been washed. The pure hearts. Na ili tuwe safi. And for us to be pure. Turuhusu kazi ya Mungu ndani yetu. We have to accept the work of God in our hearts. Mungu afanye kazi. We have to accept God to work in our hearts. Hakika Mungu anaweza upendo. Surely God is able. Mimi sina mashaka kabisa. I have no doubt. Yaani naamini kwamba kila atakayeruhusu kazi ya Mungu. I believe whoever will allow the work of God. Ni mwake. In his heart. Mungu atashika naye. God will work with him. Kabisa ni Mungu pekee anaweza kubadilisha. It's only God who can change someone. Yani atu leko maji mzuri sana. Even if you nurse your child with good care, Mungu kuhusika. Without God being involved. Unajua moyo wa mwanadamu. You know the heart of a human being. Kitu ambacho kimejificha sana. It's something very hidden. Bwana pekee. It's only the Lord. Lazima kwamba anauchunguza hadi kwenye vilindi. Is the only Lord that can penetrate and look upon your heart. You can be having a one child, not knowing what are his thoughts. But God knows everything. And that's why he says, let's accept. God to work with our hearts. So that we can make the difference. To recall the days when Jesus came into our lives. I also recall them and I said, God help me. If it were made on Tuesday, and I would end up saying, why doesn't Wednesday come very soon? You go to church while running. Where is that thing today? Let me tell you, when God started helping my heart, when I heard the word of God, I was just wondering. And this day, brother was saying, and I called the person who was saying, repent for the kingdom of God is near. And that word stayed in my heart. And I said, maybe within 2 weeks, Jesus will come back. And I went and worked back. And I said, God, remember me. I delivered myself to the Lord. And I ended up wondering, a month has come and Jesus is not yet back. And I went to the pastor. And I said, I desire to go to heaven. I desire even to try to go to heaven. You know, brother, you can be living and it reaches a point when you feel that even if Jesus comes, now I'm going directly to heaven. You are very sure of that. And Pastor ended up laughing. And he said, James, are your relatives saved?
And I said, even one. I had one neighbor saved. And I said, no. And he said, you won't die today, you have to preach the gospel. I desire to live. Sasa hiyo kiu ya kwanza ndio ndugu sasa kama hivi sikumbukeni iko wapi leo. And that same beginning desire that was forced us. Recall of those days. Si Mungu atusaidie kanisa. God should help us because it's as if we are losing. Nataka niwaambie. I want to tell you. Kila mmoja wetu akone kilio kwa Mungu wake. Everyone should have a try at his own. Deciding God. We just end up wondering if things and thinking when will that liberation come. God has brought the grace. Maybe you might be thinking that maybe the children, the very small children in Sunday school are the ones to walk with that room. Even if we surrender our lives today to the Lord, revelation will be in the church. Let's deliver our lives into God. Allow the work of God in our hearts. We shall walk perfectly. Because if it's the last days, these are the last days. These are very bad times. Even the churches are losing their own direction. And I'm telling you, this is the and I say that God is going to kubali church. We only have to accept God to make our lives. Because there is a place where he says, Lord will continue sanctifying his place. God will be moving his people. God will cleanse our hearts. If only we accept God to work upon us. If we only surrender our lives to God. That's the only joy. Amen. If we are all aiming to go to heaven, I don't believe that you can just leave your home place and come and sit here. I believe you have that aim of going to heaven. Accept. God cleans your life. Accept God to deal with your heart. Accept the blessing. You know when other people hear these words? One time I was in Ipsomo. And there were like four pastors from the same region. And we know each other. And I found them talking. And I sat and listened. And later on I questioned. And I told them, elders, tell me. When you started your churches, were the church like this? And they all shocked. And everyone started contributing his ideas. They talked. And I told them, you know the problem? People have failed to pay the cost for the salvation. When I continue speaking to them, one person said, the gospel you are talking of is of 1980s. And I questioned myself. So today there are two kinds of gospel. There is the old gospel and the modern gospel. There are people who preach the modern gospel. And I said, God help the church. And so I believe that the gospel we have, if we accept it, we shall see God. I just want to encourage you that we who hear this word, let's accept God to do something in our lives. If anyone hears of it, he desires or she desires to come and see what kind of people are these.
And we see it as a normal thing. And we take it as a normal thing. Let's go back into our hearts. And call that God help us much. That's the only thing I desire to do. And I'm also having that prayer that God should help me. Everyone should recall the first days. Recall when you received this gospel, how you live. Desire to walk there. So that God can be seen through us. God bless you. Praise the Lord, brothers. In these words, we have nothing to add. Everyone can testify on his or her own heart. Praise the Lord. Ni kweli nyakati za mwanzo zina kipindi chake na historia yake. Surely those first days have its own history and its own things. I don't know where it gets dried. Lakini Mungu anaturudisha tena katika kumbukumbu hiyo. But God is turning us back to that memory. Hallelujah. Hallelujah. Unajua dalili moja wapo ya kusahau. You know signs of forgetting? Ni kiu, wewe niseme jambo rahisi sana. Let me speak of a simple thing. Hebu tusizungumze mambo magumu kabisa. Let's not speak of difficult things. Ya kusamehe, ya ku kipa gharama, ya mambo mengi. Of forgiving, paying the price and other things. Jambo moja rahisi sana. A very easy thing. Kiu ya ibada. That thirst of having fellowship. Yaani ile kiu tu ya yani kale ka kiu tu ka ibada. That minimal task that we had concerning fellowships. Uacha habari ya kusamehe, habari ya hiyo the things of forgiveness. Lakini dalili ya kwanza kabisa ya mauti na kifo cha roho. But the first sign of death of the spirit is that ile shauku ya ibada inapoisha. That desire that we had for the fellowship. Bwana siwe sana wapendwa. Praise the Lord. Siku saa ya ibada inapofika. Wherever that tower of the fellowship of service comes. Ungetamani kuwepo na sababu rahisi ndogo. You would have desired to be there with a very minor reason. Useme, nimepata mgeni haraka, sasa leo nisinde na kanisa. And you would just say that today I got a visit and I could not go to church. Hallelujah. Hallelujah. Kiu hiyo ukianza kuigeti, maana hiyo inapimwa na mtu mwenyewe. If you start having that thirst, kama which you can measure by yourself. Hiyo unaweza kaisikia mwenyewe hali yangu ya moyo juu ya ibada ikoje. Because you can feel that the condition of your heart. Saa ya ibada inapofika nasikia nini? Whenever that hour of fellowship or service arrives, what do you feel? Nini kinaendelea ndani ya moyo wangu hasa inapofika wakati wa kuja kanisani? What continues in my heart, especially when I'm ought to be in the church? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Unailinganishaje saa ya ibada na saa ya kazi yako? How do you balance these two between the hour of fellowship and the hour for you to go to work? Muda wa Mungu na muda wako. The hour of God and the hour of your own use. Wakati unajua. Bwana asifiwe sana wapendwa. When you know saa ya ibada imefika ndio saa ya wateja. When the hour of being in the service of fellowship is when you get more customers.
Praise the Lord. Ngoja nimwambie hivi. Let me tell you this one. Ukiacha siku ya Jumapili ambayo ni siku ya mapumziko. If you leave Sunday, that's the resting day. Lakini kwa wafanya biashara. But for the business and entrepreneurs. Nisikilize vizuri. Listen to me carefully. Saa ya wateja sio asubuhi. The hour for the customers is not in the morning. Saa ya wateja sio mchana. The hour is not in the noon. Saa ya wateja inaanza saa 10 kuelekea saa 12. That hour comes around 4 to 6. Na wateja ndio watakaongezeka sana sasa. And that's the hour when you get more customers. Ndio watu wanatoka kazini. That's when people are coming out from their working place. Ndio watu wanakumbuka kwamba kuna mahitaji nyumbani. That's when people recall that there are demands at home. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio saa ya ibada. And that's the fellowship hour or service hour. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wacha tuzungumze mambo rahisi sana. Let's speak of simple things. Kufunga duka. Closing your shop. Na kuambia wateja. And telling the customers. Tutaonana kesho. We shall meet tomorrow. Naenda kanisani. I'm going to church. Naenda kanisani. I'm going to church. Hilo ni jambo la rohoni. That's something of the spirit. Hiyo sio uzao wa mwili. It's not something that is begotten through the flesh. Uzao wa mwili utakwambia gharama ya kusomesha watoto. Something begotten of the flesh will tell you that you have to pay school fees. Gharama ya mwili itakueleza matumizi na shida za nyumbani. And the fleshly demands will tell you the problems at home. Alafu jibu huwa linakuja jepesi hivi. And the only answer that comes very quickly. Hata Mungu anajua. Even God knows. Hiyo Mungu haijui. God does not know that. Hiyo mimi ndio ninayejua. That's I who know it. Mungu anataka tukutane mahala fulani. God wants us to meet at a certain place. Hiyo ndio Mungu anayotaka. That's what God wants. Mungu anataka tukutane kanisani. God wants us to meet in the church. Tukikutana kanisani ataniambia cha kufanya. If we meet in the church, he'll tell me what to do. Na hicho ni cha uzima wa roho. And that's something of the spirit. Na hicho hakina mwisho. And that has no end. Mambo yote yataisha. Everything will pass. Mmoja nilikuwa naambia mtu mmoja. One day I was telling to someone. Niliposikia mtu mmoja amefariki. And when I heard that someone has died. Baada ikaja akilini mwangu. And later on it came into my mind. Nikakumbuka watu wanavyohangaika kutafuta fedha. And I saw how people are troubling themselves seeking for money. Hela nyingi na kujenga na kufanya maendeleo. So much money and building the houses and having developments. Jambo ambalo ni zuri sana. Something that's very good. Wengine hata hawali vizuri. Some even do not eat well. Wengine hata hawanajinyima wasivae hata kuvaa. Some even do not dress well. Mwingine anataka siguse hata zile hela zitapungua. One even does not want to touch the man because it will decrease. Hesabu yake ni ya kuishi milele. His counting is of living to eternity. Ghafla anakufa. And later on suddenly he dies. Bwana asifiwe sana wapendwa. Praise the Lord. Ghafla anakufa. Suddenly he dies. Sikiliza vizuri. Listen carefully. Ghafla anakufa. Suddenly he dies. Na anakufa hajasema chochote. And he dies without saying anything. Ngoja nikueleze kitu. Let me tell you something. Watu wanavyokutana haraka. As people come very quickly to us. Kujadiliana namna ya kugawana. To decide on how to distribute that namna money. Watakavyogawana. The way they redistribute your property. Na wengine wanalaumu mbona hakuandika. And others say when in tea light. Wanasema haya hatuwezi kugawana. They say we can't divide them. Twende mahakama itusaidie. Let's go to court so that we can be heard. Namna ya kugawana. The way to divide this. Hela ambazo mwenyewe hayupo. The money that the owner is not. Na inawezekana sasa hiyo amekabiliana na hukumu ya Mungu. And at times it might be his. Na inawezekana sasa hiyo Mungu anamwambia ondoka mbele zangu. And at times it might be God. Huku wenzake wanagawana mapato. While others are dividing the wealth. Wanagawania mahakamani. They are dividing the wealth in the court. Unajiuliza. And later on you question yourself. Haya mambo tunayoyatafuta. The things we are seeking. Kama hatuna Mungu ina faida gani? If we don't have God, what's the worth of it? Kama hatuna Mungu. If we have no God. Hatuna uhakika wa rohoni. If we have no assurance in the spirit. Hangaika na nini? What are you working for? Bwana asifiwe sana wapendwa. Praise the Lord. Kwa ukizikumbuka siku za mwanzo. If you recall those first days. Utafunga duka. You will close your shop. Utafunga biashara. You will close your business. Utajua hii ni saa ya ibada. You will know that this time I'm going to be. Kuna jambo la Bwana kusema nami. There is a word of God to speak to me. Hallelujah. Hallelujah. Jumatano itakuwa tofauti na Jumapili. On Wednesday it won't be different from Sundays. Bwana asifiwe sana ndugu zangu. Praise the Lord, my brothers. Hizi ni changamoto nyingi sana. These are very many challenges. Wapendwa mpo. Beloved ones, are you there? Angalia ndugu anazungumza nilikumbuka mambo fulani.
When the brother was speaking, I recalled some things. I recall a certain preacher called George Kichana. Wale watu wa zamani wanamfahamu. Those old people know him. Alikuwa anatokea Kenya, alikuwa mhubiri mkubwa sana. And he was a great preacher. Sijui sasa hivi yuko wapi. I don't know where he is now. Sikoja nilimkuta uwanjani anahubiri. One day I found him in the field preaching. Katika siku zangu za mwanzo kabisa za kuokoka. In my initial days of salvation. Sijajua hata nitaabudu namna gani. I had not known how to worship. Lakini alipohubiri akahubiri akahubiri. But as he preached and preached and preached. It's as if my heart was touched that I want to offer something to God. I was a student. And I had very few clothes. I had one trouser for my young one. He gave me a trouser. A very good trouser. With reading about the uniform, that was my best cloth for outing. I ran. I took that trouser. I said, this is the worthwhile. Because it's the best cloth. I have no money or any other property. But I can give this to the Lord. I rolled the cloth. Tomorrow I took it. And I offered it. Nikashukuru Mungu nikasikia vizuri. And I thank God and I felt very good. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Siku chache nikaenda jeshini. A few days I went to the national service. Tulipoenda jeshini tukawa vijana wachache. And when I was there we were very few youth. Pamoja na wengine waliokuwa wamempa Yesu maisha yao. Together with others who had offered their lives to Jesus. Baada ya kuzoea ile mikiki ya pale jeshini. After getting used to the troubles in the military service. Tukawa tumesumbua sana jeshi tukashuhudia sana bila kujali jeshi lina mcha Mungu au halimchi Mungu. And we had served there without knowing if the military serves God or not. Tukaanzisha maombi alfajiri tukaanzisha ibada bila kujali watatufunga au watatufunga. We started having morning fellowships and evening fellowships without knowing if they will accept or not. Mabinti wakasumbuliwa sana. Even the daughters were troubled. Wakatafutwa na mafande wa wachukue. They were troubled by the police or the others. Wakagoma. And they denied. Tukatoka nje tukaenda kijiji kimoja tukushuhudia. We went outside to testify. Kimoja tukua tumeenda kushuhudia tumefungua kanisa kabisa. One day when we had opened the church there. Siku hiyo niliporudi kambini. When I came back to the camp. Nikakuta afande anatafuta kunifunga siku hiyo. I found the OCS is ready to jail me. Kuna mahabusu jeshi. There are prisoners even there. Na kabla hujafungwa. And before being jailed. Unapewa mateso ya juu sana ya dakika 40. You get tribulations for 40 minutes. Ni dakika 40 za mateso. It's the tribulation that takes only 40 minutes. Na watu wanaokupa yale mateso ni watu waliojifunza. And the people who give you the tribulations are the trained ones. Wanaitwa MP au military police. They are called the military police. Hao wanakaa kwa ajili ya kusurubu na kutesa watu. They are there to crucify and tribulate people. Wao nilipofika jeshini kambini. When I came to the camp. Nikaambiwa afande anakutafuta. I was told you are being searched for. Na ameshaenda kusaini kwamba leo lazima usurubiwe. And he has gone to sign that today you have to be crucified. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wacha nizungumze haraka kidogo. Let me speak quickly. Nikakuta ndugu zangu waliokuwa wanatusubiri wote wanakiangalia wanatazama pembeni. I met that the brothers who are waiting for us, whenever they look at me, they just look aside. Sasa nawaangalia, mbona mnageuka geuka? And I was looking to them, why are you turning away? Mbona hamnisalimii leo mmekwaje? Why aren't you greeting me? What's wrong? Kila mtu anasubiri atakayeniambia unatafutwa. Everyone is looking for a chance. Who will tell me that you are being looked for? Mmoja kaniambia, I say. One told me. Vua combat. Remove your uniform. Vaa kaptura. Put on a shirt. Vaa t-shirt unatafutwa uende gate. Put on a t-shirt you have to go to the gate. Afande ameenda kusaini leo unaenda kwenye mateso na utawekwa ndani. The OCS has gone to sign there and you will be put in tribulations. Kwa wale wanaojua. For those who knows. Kabla hujateswa unapimwa kwanza na daktari. Before being
banished, you have to take treatment measures. Kwa sababu wanakukanyaga. Because they will step on you. Wanakuviringisha kwenye udongo. They roll you on the soil. Dakika 40 za mateso ya juu sana. It's 40 minutes, but we'll get much sufferings. Nikawaza. And I thought. Kiwa jioni. It was in the evening. I was having a certain friend. Nikawaambia ndugu zangu. And I told them, my brothers. Kwa heri ninaenda. Bye, I'm leaving. Nikasikia moyoni. I felt in my heart. Bwana nilikuwa nashuhudia. God, I was testifying. Nataka kuteswa kwa sababu nimezinena habari zako. I want to be punished because I wangeniwahi haraka. They would have come very early. Na sitafuta hiyo natafuta hiyo mateso. I'm looking for those sufferings. Afadhali wamenitesa lakini kuna watu wameacha tumbaku nimeacha niongoze sala ya toba. It's better for me to be afflicted but there are people who are not sala. Nikasikia na kutafuta Bwana. I felt that I really look for God. Sema afadhali. And I said it's better. Wenzangu wakaona mbona sina wasiwasi. And others were just wondering why I'm not. Nikaondoka. And I left. Kwa ujasiri wa pepo. Very confidently. Wezi amini, hiyo sitaisahau. I cannot forget this. Nikaondoka natembea. I left while walking. Mpendwa mmoja rafiki yangu ananisindikiza. A certain brother escorted me. Akasema tuingie kwenye mahindi hapa tumuombe Mungu kwanza. And he said, let's enter in the maize plantation and pray God first. Tukaingia kwenye mahindi tukaomba Mungu. We went there and prayed first. Kutoka mle. Coming out from there. Nikapita jeshi, nikapita, yaona pita katikati, nikapita katikati ya wale makuta wenzangu. I walked amidst all my fellows. Na wote walijua siku hiyo ni zamu yangu maana siku nyingi walikuwa wananitafuta. And all knew that this is my time because they were looking for me. Walifahamu karibu kikosi kizima. And they all knew. Kila anayeona anasema ooh. Everyone who sees me. Pole sana I say. Sorry. Nikaenda. I went. Nikakuta wale mama walio jela waliofungwa wako nje. I found those prisoners. Nikakuta wauliza afande yuko wapi. And I asked them where is this leader? Wananiambia alikuwa hapa. And I said he was just here. Paka nimuona niwahishe. And I said that I want to see him so that I can get quickly my punishment. Nikakuta amekaa kwenye nyumba fulani. I went and found him in a certain building. Kana anabisha hodi. And I went and knocked. Wambia afande nimekuja. And I told him, oh yes, I've come. Niko tayari. I am ready. Akaniangalia. He looked at me. Uko tayari? Akasema niko tayari. He said, are you ready? And I said yes. Hey. Ile kitu ilimchanganya. It confused him. Akasema uko tayari? Yes. And he repeated asking, are you ready? 20, and I said, 20. Yes. Niko tayari 20. Let's go. I'm ready. Akaniangalia. He looked at me. Akaniambia nenda ulale tutaonana. He told me, go back and sleep. We shall meet tomorrow. Kesho yake akunipeleka. The next day he never took me. Baraka niambia, lakini Bwana aisee unajua haya maombi wewe unafanya taratibu. And later on he came slowly and told me to do this prayer slowly. Sikiliza wapendwa. Baada ya muda mchache kutoka jeshini.
After coming from the military service, I came to work. Baadaye nikaoa. And later on I got married. Nikaoa. I got married. Kijana wa kanisani. A youth from the church. Anayewaka moto. Burning one. Wapendwa. Beloved one. Tulikuwa tunawaka moto. We were burning. Moto, moto, moto. Fire. Tulikuwa tunazungumza na kijana mmoja. We were speaking with a certain youth. Namwambia huu mji wa mgumu. And I told him this. Let it be this way. There was a cost that was paid for. There was a cost that was paid for. Hallelujah. Hallelujah. If we could be having the projector, we would have shown you some things. But the first thing was the outer ways of ours. Tulitoa nguvu zetu na akili zetu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. We gave our strength and our thoughts to seek God. Hebu tusiende mbali sana. Let's not go far. Sasa baada ya kuwa nimeoa mke wangu. After getting married. Nikiwa mhubiri na mtumishi wa Bwana. While being a preacher and a servant of God. Ambaye kwa asilimia kubwa. That to many percentage. Nilijua. I knew. Nilijua. I knew. Kwa asilimia nyingi. With much percentage. Ninakwenda mbinguni. I'm going to heaven. Kwa asilimia nyingi. With many percentage. Sasa. Now. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nizungumze kitu kidogo. Let me speak of a small thing. Tulipoanza kuishi na mama. When we started living with my wife. Hata wengine hawasingejua. Even others could not know. Yana tulikuwa tunazungumza na ndugu fulani nyumbani kwake. Yes, that we were speaking with the tulikuwa naishi na mama kwa nje mara nyingine. The way we were living with my wife outside. Tulikuwa tunafua pamoja. We were washing together. Anafua mimi na Suza. She would wash and I would cleanse. Alikuwa anafanya shughuli ndani. She would be working inside. Mimi niko nje pale napepeta mchele. While I'm outside making preparing rice. Siku moja mama mmoja alikuta ninapepeta mchele. There is a day that a certain woman found me preparing rice. Alafu najua vizuri kuurusha ukipika hivi. I know the real way of preparing it. I can throw it. Yaani kuurusha tu na unakuja wenyewe. And I was very busy doing that. Ah, wakati naurusha. As I was preparing it. Baba mmoja jirani yetu. A certain neighbor came. Baadaye akamuuliza mke wangu. She asked my wife. Huyo kijana na mama yake. That this husband of yours, does he have your mother? Maana yake nataka kumuuliza kwa nini umemtesa huyu baba. And the main idea for her question was, why are you mistreating the husband? Mara ninamuona anafua. At times I see him washing. Sasa anapepeta na mchele. And now he's even preparing rice. Nje. Outside. Malaika. Angels. Dani. Inside. Not now. Sasa sikiliza vizuri. Nilikuwa najiuliza. Listen carefully. I was questioning myself. Hivi ni nini kilikuwa kinafanyika? Ilikuwa inatokea hivi. What was really happening? Mama anazungumza jambo. My wife speaks something. Alafu moyoni mwangu na maana hivi na wasa hivi. Sivyo hivyo alivyokuwa anataka. Kuna jambo jingine nyuma yake. And in my heart I just think that there's something hidden behind it. Sasa ingine mimi sisemi. And at times I don't say it. Alafu na mimi nikisema. And whenever I say. Yeye naye anafikiri kingine. And later on she thinks otherwise. Baadaye ananiuliza kwa nini unaniambia hivyo? And later on she asked, why are you saying so? Kwani si ndivyo hivyo? Is it not this way? Anasema hapana, hukuwa na maana hiyo. And she says you didn't mean that. Sasa ilikuwa ipi nyingine, mbona sijui nyingine? Which are the meaning? Bwana asifiwe sana wapendwa. Praise the Lord. Tena inakuwa ngumu sana wakati mwingine. And it was very difficult at times. Yaani unaongea alafu lile neno halifiki lenyewe, kuna la kwake ambalo analiweka badala yake. You speak of something and someone gets another meaning. Na yeye akizungumza. And whenever she speaks. Sichukui lile neno, nina lingine la kwangu ambalo nafikiri ndio mbadala wa hili. I don't get that denotative meaning. Moyo wangu unaharibika. My heart is destroyed. Na wakua kuna haribika. And her heart is destroyed. Atakaye tuamua hatumjui. Whoever will decide on us, we do not know. Alafu hatukujua. And we never knew. Kwamba ni tabia aliyokuwa
anazungumza ndugu yetu James. That is the habit that our brother was speaking. Mungu aliyekuwa anaiangalia kwa ndani chini sana sisi hatukuijua pamoja na kukubali kusulubiwa na jeriki. That God was looking in our inner hearts that we never knew. Kule ndani. Deep inside your heart. Hako sikukajua. He never fails to know it. Mpaka alipokutana na injili. Until I met with the gospel. Nikakafunua. It revealed that thing. Bwana sifa. Praise the Lord. Katika mambo ambayo yangevunja nyumba yangu mapema. Among the things that would have brought trouble into my marriage. Ni hiyo hali ya neno linakuja alafu halikai hilo hilo linakuja jingine. Is the sound that when someone speaks of something you change the meaning. Bwana sifa. You give the opposite meaning. Mke wangu alikaa usukumani. My wife stayed in Skumaland. Wana neno linaitwa kubondeleja sijui ni nini hata sielewi maneno. There is a word they call bondeleja. Sasa nikimweleza nasema unanibondeleja sana. I never knew the meaning but whenever I speak I say you are bondeleja. Wewe baba na kubondeleja namna gani? Anasema wewe uzungumzaji ukweli unanibondeleja. And I will say that you don't speak the real thing, you only do that. Sasa kubondeleja ni kufanyaje? What's the meaning of this word? Wapendwa Bwana sifa. Praise the Lord. Injili kazi iliyofanya hatuwezi kuijua. The what the gospel has done we cannot tell it. Lakini ni kubwa sana. But it's very great. Hallelujah. Hallelujah. Wewe mimi ninanyofoa vile vijitu vidogo vidogo. Hence it picks up the minor things that are left. Kila inapovinyofoa unahisi kuingilia. Whenever it takes them out you feel the fellowship. Kila kinapotoka unahisi salamu. Whenever one is taken away you feel safety. Hatua kwa hatua. Step by step. Maisha yanaenda. Life goes on. Tunatamani Mungu aendelee kutusaidia. We desire God to help, continue helping. Hey, Bwana kubariki sana mpendwa. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Tumemaliza ibada ya asubuhi. We are done with the morning service. For those watching us online, please wait for some minutes and we shall come back. We are having a short break. Later on we shall bring back. Thank you and God bless you. Amen. Mungu awabariki.